Ni soja wa Mudoro. Yeah, soja wa Mudoro. Niaje lakini bro? Niko fiti na shukuru. Ah, sasa. Sasa niambie maze MVP report, nini na happen? Sasa hapa Kenoa MC ya huku alichibisha barabara. Okay. Na ni idea fiti sana. Okay. Lakini na hapa kuna mahali panaitwa Orange Park. Mm-hmm. Alichibisha lakini hakuweka drainage. Yeah, yeah. Na nimecheck umetutag kwa hiyo picha. That's amazing. Yeah, yeah. So unaona kuna kamulima padi na mulima padi. Yeah. So maji inatoka kura na huku. So kumejaa hapo. Hakuna pahali pa kupitia. Yeah. Na hakuna drainage. Na mvua imenyesha huko sana man. Na kumenyesha. Si umeona picha? Yeah, yeah, yeah. Eh, hey, hey, inakanoma. So the intention was good, but sasa hakumaliza kazi. Hakumalizia. Na si ati ni mwaka kwanza ama ya pili hapo ku watu kutata waeke drainage. Okay. So naomba kama ananisikia hata kama mnaweza mpata. Anaitwaje lakini by the way? Kimaniwa Wajiko. Mwambie manze hiyo kazi. Mwambie nikushoe na kusikiza. Eh, hey, Kimaniwa Wajiko tutengenezee hapo Orange Park tuweke drainage. Aha. Tunateseka. Yes man. Ndio hiyo sasa. Nime appreciate sana soja. Thank you for keeping us updated. Ah, viti brother. Enjoy your day bro. Thanks. Good morning. Hashtag Unbox and Kev hapa hivi niaje lakini? Niko fiti kabisa ngong, tuko fiti. Aha, awesome, ha? Huh? Mvua ndiyo imetuamsha leo. Yeah, imetubless. You know, mvua wanasamanga ni blessings. Yeah, ni blessing sana. Lakini sasa, the same rain. Okay. Imekos mtu wa nduthi ya kanga. Na nawambia, kuna kona ingine na kuwanga shapa leto wa kahara. Utumesa mumsa nduthi ya lidu nini? Amedunda tu, yani, anaona kuna rain na kuko slippery kiasi. Aha. Uh-huh. Alafu unaona sasa hii barabara ya sasa kuingia ni pale unaingia ndani kidogo sio tarmac. Okay. Oh it's a Maram road. Sasa yeah. Badala sasa akuwe ati mpole. Sasa hata watu ndio wanamuokolea. Nimseuza mamkate hapo. Sasa oh. Watu hata ndio wanamuokolea. Sasa lidunda bana. Amedunda na tunamwambiaga kila saa zingine kukua kumereni, saa zingine kukua dry ni saa wee na tuwe, ena tuwe nyo nataka, lakini kukirei ni barabara inakuanga mbaya. Yeah. Alafu ni palisha hapa, hadi gari kaeza kuwa inatoka on the other side. Aya, hapo venye hile sikuja na kujanga nana, sasa kuna bado mamurio ingine wamezoea kuja hapo mbio. Sasa mimi kama wanaeza nisikia, hapa pali wataumia sana. Just another day hata mimi niko mimi siko hata nime overspeed lakini kuna kona fulani nilishindwa kukata kona fulani nikaanguka sasa pia mimi I've learned a lot from that sasa kaweza sikia hata hiyo ku overspeed yeah especially now hey, mazee juu matopi mazee ni places more bani kwa mamtaa unacheki so people have to especially magazo ndudu wanafaa ku relax kiasi wanafaa ku relax si lazima ati mtu aende mbio mtu hata kaenda polepole atafika tu ka speed tu kiasi ati mtu aende sana true shamata Jana jo kuna kijana jo alikuwa anajaza gari. Eh. Au kijo amebakia kijaza gari 10 minutes afuta gari shaenda. Acha jokes mazi. Wewe mako sacha kunichota bada. Walala eh. Eh, watu wana rima mbaya. Yeah. Eh, hey, it's unfortunate mazi. Huh? Eh. So eh hey, mazi so unezambiaje mavijana wa Ruaka yani? Unajua nilikuwa naishi Ruaka bua show yani. Hey, mabijana ajo tusarimi ya darati. Definitely. It's never that serious. Good. Sasa, thanks. Vibes Radio, we rule the nation in this generation.